Ba wala mbebo ni tiparalize kuja kada laula hangu. Ojorunguza mwana mshe. Batrotro unika mtu ya mwe pai. Otro akakisara mwuzo zifuali. Kuli? Otro kutuwa la mwode. Wanawasha mangisa odorunguza kibanzi faso wa shindize. Angala uone stil. Biatch. Hai. Haa? Eza churi hini? Uishi ya disema puka ujera anijaya usiwa. Mamsubo turungu wakaleo. Tirende? Niso fanyikira buwa, ante zibuata njoka ufuhami. Kwamba? Utitunge chiju wabani, utijua ya usi, disale di future. Master, man. Still come come. Awangeta na mtu ya dawe, wajua ujua doni nise sikre. Yotu la dabundo. Zambe, mtuishia, akaza. Sumi, njaka uwenza. Aba hawa ni sasa kwe. Kumu kumba. Nuse. Mwagis. Ye, ngo fanyo, aba hano na kauli hanti. Amde mola manda uli hanti kishenzi. Bese ufe mashishi yotu hambiyati kana narangabaru wala kumuraba ha. Afanyo haza hangu. Ishi ya uduele wabano na kauligare ya abu kumione. Ashengi luna baridi. Lintibaya tamana unamwenzani wangulu mwade. Vanuwe jaya. Mihindri. Lintibaya mnukutu antile gare lahe masusuwa serikali wadore mamrula manda. Awe ndike liyo wabasanga jona kamitusu. Ye wafanyazu wanzao nizimea uza mafita bakindo ture mambi ibanu bahi. Ezajiru kale dabali nunge mjingate na ngutu nanzisi ya makritas. Dawe fahamu izu wambao fahamu. Baheha anyo baho bange nukuna inti jorema. Awe ngojo naba hamu anzisho fezi inti ujwa wangwadu filaho. Na mwenza anyo ni sirkali andabu yu mia mwenza angu tilemewa masusu wa madzi. Haye makritas ya nwa hindrandu wa shunga sirkali wanremela maanda mtume. Tikwane wabora narishese. Aharaunke mapesa ahe, tizingare mavumbuti ya puwa. Watoto wa madodo ngwa jinka unafasu watu niyo, ngarjungu wa mzimu uli imerweni sika sindu waze. Yeji. Izo kulurungu janinga po malaba wenji, wivaiki bandi wala ufikiru kanga unavu. Jama ingo fikiru kanga undahu, tatazesho ndeishu. Baya hanyo bange niko nai. Heshi ya mwomshenzi, tatazesho ndeishu nga samwe bisi. Heshi, alino tebisi la mbaba hao viho. Mba hiri, tanutu wanki la baha. Zio siyo ba mshitatazo. Angala farahati wabiru bala. Kobi, onadi ya vaya. Ritibakibani, farata wana wa shawano. Narata huwa tutu. Angale mna mutu ulane mnambwa. Hamangu dofanya develope kushi, unezi fuba. Kajatimwe maha. Angale mzungu ula. Ula jevieno mika juru ngeishi faranta. Sileme wanta mwanamshe usuku wa leo. Karna unabari dovala nga bajuka jotu. Mwanamshe. Inana, kutina na pesa languzo. Angala ulaili ya vaya. Dekolti. Mingi daine mdua. Tudu angala wanasha luna wandro. Ngasanga. Masihu. Kabati mwanamshe wandu pia wenzao. Arenza tuwa tamaudu. Samaudu ngarju drage suire ye serta. Mwanama, kutina reali shiri unwa nipana ulaba mkate? Reali nga? Asi nantaya. Yenu si kutuduja wa mianda yune mrumshahu, nuri sahabari na mlawi yabu hai. Mae malaba mati. Mwanama ndi sirkali ndi fanyo zinu pia nilewe. Iza handa niti mwanya nyiho, ha? Mnuka nae, mnuka masuzi bale mrumshahu, mwene mwaele mjuhe abu, mwene mwataiba hazi, rilemewa hai. Ishia, wenga wana hazi wewa, onde zibu iba, himnunga nro. Hey, hambabi, hambabi. Mimi, kuna uparoni wananimia uhatu simata ajiri. Yewa, nekaliyo. Nyeze mgundo rojo uliva. Wameza mati. Mwanama, yeji. Safa. Mnunu. Antoma pesa hili bangila hangu wa. Tonto, kutina babangu anuliza mwenzenu wangu. Bese ye.
kuna ujoni pata na jonkan tuinruaji Mwamba, bukula umia Ngojue sirkali ilu abaha majinga umatiro Oh hatu maskini Ishia ndateba hazudofanya bumezi tilemewa Ozi Hea za jumbo medaru Kutufaba umaza sunga Da huu zundrabo Mahamudu tundewa watu rinkumbabiru vure Nguvuru bangi delege mwana shuwa huvura Kutuna kamvuru kumba na mtete wuru mwana nizuvura bangi Amake bukrabu mwako Oh vye wantabuwa Hea banga mijana Kabu jutu sofi hau Ntume Kudu Wanyawe Nachulazi baba ajime Sababu Kabati Kabati kayo Mduza Ngafu Ila rifu li bangi kaljahuleza Kujo mtu na mtu mtiti Mwachi Ewe Henry Walati upatari alichana kuchati wasa Ngu ambu hindi peti Zia wa mangu junki mapesa angu sikuwa leo Mapesa nda Kuzia bamini mwenzani wa waman upatari alichana juzi tu upatazo Aa ndiziri alichana Aa dayo nike Ntina Zuti njema jana wa mangu junki ayu sikuwa leo Ntina nekebahi Zuti njema maudungu junki mapesa angu wa Ye wa maudu anjo hunka Elo min Hmm Ngwete mungu mitanu waba Pesu hendo emanyo Mwachia, timpatari ale jana Ngasina mfumo nusiku tileo maudu timaudu Tile mewa Mwajiri nguba zizo Tideke liyo, anjuka mdua manda weye mre mapi ngujulibe mapisa sayo uyo Amna mtaba Hey, witi, tubanu waba Henry, emana Henry Nike mapisa amna mutuhula Nike, dabaha nike Ay, nkozu siye mapisa tanu Mshinza mati Kachikanza nlibe, aparisiwa. Umshangaza. Uwe. Ye mapesa. Mapesa nda. Kutunke mapesa angu. Uwe, maudu. Ano, watu munguana. Elamin kwe anti wanka. Maudu. Yewa. Kwamze, anjuan walo na makrita sandabo. Gwondo hu. Isuza maure. Nem titi. Hey, come down, Joe. No, Squaleo. Henry, the last to change here. Bo, Angaleli Ravaya, singer Tauri Jeritibam Shago, Colonel Fanya Hila, Riskinie. Sirilo Harimwe list to see Sonjal Joe. Ravayando Angalia. Kabaza Torabo, Satura Bonaros, Kazakaza Cascat. La, to me and come down here. Gogo, Tabunarangia. Mwanama, ngubuleza nyunyezeza njia, sikastunjia, fanya bagashi. Namdunga ni mwini mwate mwana mshimzima, bahi anjumbula ni mjie. Namwishi ya nchoza njia atendera lale. Mzawa malevu, katonas. Hai, kamjanjia, mtika ni haja, kamjarate hindu, ngabu masusu iyo. Namjie, mwana mshujisa. Yewa. Marahaba menji ndevu ndevu Mwajibwa ni malevu Hey Idrish Hey miyaji Je Zila hali Hey ure ni hamanga mwadi Gaminya buhuo Mwini buo mpira teda lao Hana kudungani yini ndia hangu Hei wanya dungani Mata wajiyavu Salam alhamdulillah Hei ure ndi Ami mwaje, chijuanda dele ula buhu. Dele ula tuwe madodo, shihitu wanga shihuro utena. Mafirida, shihitua shifizungo. Dawe, hataba haza bubwa ibatu pashani. Haindu nja, iba haindu. Aya, shino hindi, kwa mutife mato, tuwano. Haindi, amruma, anungana. Namruwa, mwazani wanza mati, namruwa. Kwa ninyalilahi, wenja sunga kunyini shuhaya. Ngelewe, wenja nja nchudo ula mba hindu. Inkibaya kunyini shuhaya. Yesi habu bwiteza hanza Barahaba barahaba Tuanya ndio nyamtafu wa mandawe Uja uninisha hayo mdani atu Kaisi ya ufunge tumu Shwamihi Watutu Indi shufuma Mreme Mzingara mvunzu Mrema Pua
ujuso mdua maja nkule vandamu eee pwa kupi umudari tena vutena azari adure mapoto nguta mdua ayo kama shuma aada dilu je uze kuli umudari azari ule mna moto masuzi mimi umdua hangungu wa mashuma mtamu wa izu kweli rani sharoni gajwa kubali mdua shuma kakoza antengelonga mjuona ha Njajonde nkepo tuila kawla mwena na mutu kafuala ee dalilu Aba hanti mizize mbio za hangu Maudwa mina mutu njuka mpaswe mwani Aya unamlala unono Sikuwa saya Emoto wa maudu ngujo ufa Mtume mama umduzi mbi angalia